Hii ni biashara ambao wanafanyia Waluya. Na hii biashara ndio sasa mimi nimesema nimekataa. Because kunataka Waluya waende mbele. Pana hii watu wawili kuwa kila saa wanakufanyia biashara. Saa hii sasa wanasema wanataka wasimame wawe number 3. So that ule number 1 asipate 50% plus 1. Luya Nation is just part of Kenya. And our registered voter is only 11%. A total registered voters is 11% only. Western. Nujue Western tuko na wateso ndani. Tunawasupport kule kwa mlima wako ndani. Na tunakabila zingine hizi ambazo zinaishi na sisi. So pangine percentage yetu ni 9%. Ya Waluya kuwa voters. Hata ulie na mnagani Waluya wapike kura wote. Hakuna mahali naenda. Na sisi kwa sababu Waluya, we don't position ourselves properly. We have always remained in opposition. Ile tumekuwa karibu ni hiyo ya 208. Ile ya nusu mkate. Hata hiyo serikali tulikuwa hapo, lakini tulikuwa tu tunaombaomba. Hata ministry zile mzuri mzuri, Kibaki ndiye alichukua. Katuachia hizo zingine za kusoma vitabu na nini. Lakini nono mahali pesa haiko, hapana, tukawa mbali So ni kuombaomba tu. Unajua kuomba, sangine unapewa, sangine upewi. Basi. So tume remain in opposition throughout.